Oye, Leo, tú puedes poner anointing. Nimesema anointing nimeona mama pale amenua anointing oil. Hapana, hicho ni kitu kingine. Hiyo anointing oil ni mafuta ya msaituni. Watu ambao tuko anointed tukiombea hayo mafuta ya msaituni ambayo ni olive oil yanageuka yanakuwa anointing oil. Kwa hiyo usiende kwa duka siku nyingine useme nipatie anointing oil. Hakuna duka iko na anointing oil. Duka iko na olive oil. Hiyo olive oil ikifika kwa mtu ambaye ako anointed inageuka inakuwa anointing oil. Kwa hiyo hapa sitaki kujifuna tu. Ni upako wa Mungu. Na huo upako ndio utakusaidia kufunja hizo ndoto, kurudisha bwana yako, kurudisha familia yako. Sikia, wengine mume give up. Hata kama mke wako aliondoka akaolewa, akia Mungu ukitaka atoke hapo, atatoka na atarudi. The problem is no more anchele kose matabu na baba kumubu ya ne ora mwenye ne ikinyama ishi. No, if you are born again and you are a strong believer na umekuja hapa ukitegemea Mungu akurudishie familia yako, he will do it. No matter how long it has gone, he will do it. God is faithful. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ana mtoto ama achaolewa na unaota ndoto kama umefunga harusi, ni vigumu kufunga. Ni vigumu. Na kama hujaolewa, wakati mwingine unaota kama uko na wanaume wanaroa na wewe wanafanya harusi, inakuwa vigumu. Lakini nataka nikuombe kuanzia sasa mambo yako yabadilike. Naomba muinue mikono wale mnataka kuombewa. Na usiogope, maana anointing itakuja bahali ulipo. Wakati wa kuponywa umefika, wakati wa kukombolewa umefika. Kama kabisa umeamini kwa moyo, anointing ya Roho Mtakatifu itashuka pale ulipo. Sikivyo viongozi wa kanisa mko wapi? Maana watu wengine huenda wakaanguka hata kwenye matope hayo, lakini usichane. Maana nguvu hiyo ndio hata mimi ninategemea. Kuna mtu ameniuliza swali asubuhi, pastor, umefanya kazi usiku wote na unakuja kuombea watu, utatoa wapi nguvu? Hata kama zingelala, ningetoa wapi nguvu? Kwani nguvu ya kuombea watu inakuanga yangu? Hapana, hiyo nguvu utoka mbinguni. Inua mikono yako miwili kama unaamini. Na nitakapo ruhusu upako wa Roho ama anointing ije kwako ikuondolee ndoto za kishetani, ukubali. Maana itashuka hapo pale ulipo kama tsunami. Wengine utasikia kama unachomwa na moto, na hivyo ndivyo utakombolewa. Wengine mliingizwa kwa mambo mabaya mkiwa shuleni kama Illuminati na mengine, itaondolewa. Inua mikono yako. Baba yangu, uliniambia nije kushuhudia vile unasaidia watu wako, na utawasaidia kwa upako, na ninajua kabisa hautashindwa. Hakuna mwaka umewahi shindwa, na nguvu yako kutoka mbinguni ile ulioweka kwenye maisha yetu kama wachungaji ndio itakayoshuka mahali hapa na kuwasaidia watu wako. Kila mtu amekuja akiamini kwamba leo Mungu ataniponya, leo Mungu atanibadilisha. Wengine hata shingo hawawezi kubadilisha. Asante Mungu, nimesikia wewe wako. Wengine hawawezi kufanya chochote, lakini kila mtu anayeinua mkono, Mungu namwombea atakapotoka hapa, kile ambacho hatawahi fanya atafanya. Kama hatawahi inama atainama, kama hatawahi lima atalima, kama hatawahi kuwa katika ndoa itasababishika. Sasa ninakuomba Mungu, uruhusu upako wako kutoka mbinguni unaoponya utembee katikati ya watu. Kila mtu ambaye yuko tayari, ndoto zote za kuzimu tunazishika mateka sasa. Hiyo kazi imeanza. Ruhusu tu Mungu akutembelee pale ulipo. Ruhusu Mungu akutembelee. The anointing is coming where you are. Upako unakuja. Hakuna viongozi pale. Upako wa Mungu ndio huo, ndio maana unasikia moto kwenye mikono yako. Endelea kumruhusu Roho Mtakatifu asababishe mabadiliko. Kazi
ndio hiyo inafanyika pale. Ninyi msikali viongozi hawako karibu, lakini endelea kupokea. Hayo ni mabadiliko ya Mungu anasababisha pale mlipo. That is the anointing. Hiyo ndio the anointing. Huo moto ambao unasikia kwenye mikono, hiyo ndio nguvu ya Mungu. Unataka, this is the opportunity. Usiruhusu ikupite. Ndio hiyo mama, hivyo ndivyo unasaidika. Usiruhusu iwapite. Yule mama anaponywa, yule the anointing is there, anaponywa pale na upako wa Roho Mtakatifu. Watu wanaponywa, wengine wameanguka hapa. Wasaidieni hapa tafadhali. Wasaidieni, tembea tembea. Amini tena. Amini tena, inua mikono yako. Baba, Baba, kuna mtu anataka mabadiliko na amesumbuliwa na ndoto za kishetani. Hizo ndoto nikiwa nimeangalia kutoka hapa, ninasteka nyara. Kila mtu ambaye ameamini Mungu anakutia huru, ninasteka nyara, ninasteka nyara, ninasteka nyara, ninasteka nyara. Matope yanazuia kazi ya Mungu, lakini bado anatembea kwenye matope. Hiyo ni ishara kwamba Mungu amefanya kitu. Mama, uyole. Hebu wewe maji kidogo. Na kiogorwa. Serena kwa hii. Isecha. Ekende kwa tani ya mtukalenga. Emiake tano. Kengoro lengo dei. Ngeri baba. Taramu sabona nene nyake ne ikwe jumatu. Peke mikoro to ngeri. Kasa nyako mungu nye nye wujia. Kuru ise cha. Ama to beno lala cha wacha ande. Lakina buku wale koma nyoka. Aleluya. Mama iyo ni ya muda gani? Iyo mechapele muda gani? Mama. Muda gani mechapele iyo?
miezi tatu. Ni nini ilifanyika? Basi wakawa mambo kwenye njia hiyo. Nimewatengenezea njia. Kama ni ya kuomba unaweza kuja uchukue baadaye, lakini nataka kwanza uone kama Mungu amekuponya. Kama ni ya kuomba unaweza kuja uichukue urudishe. Lakini mwaka kile kama tukalenga. Emia kene alikuwa Ruguru. Nyabururu ndo mwanangu wa wote. Na wako chika kanisa. Tumeni kanisa. Tarako jaro na sawa kwani. Sikala kwa kwani. Lakini mwaka. Rene nyimbo ya maseli wa jiro wako. Lakini na tenko wako kwenye sawa kwani li. Pwede tageti. Chakabu tarako chani. Pwede tenko wako. Mwame kini kemia kerenga. Emia kambili. Sikala kwa mwako hii. Hii mama ni emia kakabi. Unaitwa nani? Prisca mokia kutoka? Nyame mbiso. Enda. Majira manyama wanayi. Enda. Moroso jiji kakia matowa ya watu vete. Lakini atange Yesu. Na kimu unoliako na nakeye. Kini kema tukarenga. Yenye sungabio. Haa? Miaka sita. Umetoka bandi gani? Longo. Birongo. Na ungependa kuendelea kutembelea hiyo? Mama. Utaleta kutana na usuta yenye zako weni. Awa kuweni. Kaleta mwanguja. Mama. Ewa mama niangalia huyo. Wako na nani? Ebu, kumasi niangalia. Lila huyo mama. Na anointi inakuja kwake. Ponyo kwa jina la Yesu. Ndiyo huyo, mweke hapo chini, thank you. Huyu, huyu ana shida gani huyu? Ako kwenye rume? Mungro, ama nene? Ngai mwari korwa? He? Nyamache, ebu mwendeta kwa uja. Mwendeta kwa uja. Thank you. Roho ya kifafa, kuanzia sasa kazi yako imekwisha kwa jina la Yesu. Kazi yako inaisha. Usiogope. Gera nere. Gera nere. Mtika ye tarero cha mtango mungilio gendeki. Ale, wani mtaka temi itemivye ino. Wale mnataka vitu zenu mpeleka nyumbani mnaweza kujia. Lakini nataka niwaonyeshe kwamba umeponywa. Tengeneze mama nafasi yako. Hebu usonge. Tengeneze. Mtengeneze nafasi. Huyo ako na shida gani? Mwenye mapepo huyo. Mwenye mambo yote. Aongee. Tangu Wednesday. Hebu mrejee hapa karibu. Aongee kwa nini? Ako na mdomo. Na mwanza kujipanga, nataka kuwekea kila mtu mkono, naona mapoko wengi mko kama mkia wengi zaidi ni elfu sita au saba. Thank you Lord, Father we thank you. Tuna kuja, thank you. Anaitwa nani? Tapa kwa habari. Sema haleluya. Ongea. Father, thank you. Whatever they did, kwa baha ongei, tangu Wednesday, imeondolewa kwa jina la Yesu. As, rudishwa wali wako, na moyo wako na maisha yako. Abali, kwani, nata nikola wakulia, minimani mefungwa wa jumia mwana, kwani mwana wako. Kwani mwana wako kukuli. Mwani, mwani, biyoda. Eba aliluya. Eba aliluya. Kwa wende tena, kutoka kuhuko. Kwa wende. Ako sawa sasa. Anaduli hapo bali muko saa hii. Hile mkona wapulia. Nse hiyo mkona asante. Tena baba, Yesu kweli. Yesu kweli. Tenae. Jena wate kwa yole chinguru. Tena. Hili ndio mepoje. Sikoma tu. Sikoma. Waja kuhuko. Tena. Amen. Thank you. Thank you.
information, sir. Thank you. Bwana ukampe nguvu na uwezo atembee mwenyewe kwa jina la Yesu. Thank you. Tembea. Tara. Yumba wewe. Alikwenda kwa mmoja wangu kwani. Bonde gai. Ni miaka ngapi hiyo? Taki mama. Naki, ungezoea kutembea bila. Ijungwa ni mama. Thank you. Wale mbatana ya isi kesa kuja kwa chini mwini nganda ya mtu la kiazi Mbara chisa ngele nechi nyingi weka mbako ya mbima mama. Thank you, maiku wakuru Pirongo Thank you, mbatana, mbiyu Takura kwanya wale wale chini mbama kweka ne Ebu ya Thank you, Lord. We thank you, my God. Sasa kwa Mungu. Thank you. Katoto kwa nchikaza kwa kweli. Kristo ni Bwana. Amen. Amen, thank you. Thank you. Muna uwanja ni mkubwa. Mnaweza kuweka laini ili waweke mkono. Ha? Mnaweza? Sawa, tashukuru mkifanya hivyo. Tashukuru. Mtapaka tu laini. Amen. Thank you. Another miracle is happening there. She will rise surprised now and walk home. Nani? Mkiweka hivi itakuwa ngumu kwangu, lakini mkipaka hivi itakuwa rahisi. Na kiyokuru kwa wewe liko. Na kiyokuru kwa wewe.